Ya, kaka, tayari Yanga wapo kizimbani. Sipi wamechelewesha mahakama tu. Ya, ni kweli na muda unaenda bwana. Wameichelewesha mahakama tu. Ya, wanatupotezea muda kwa sababu hukumu iko pale pale. Ya, ni sahihi. Kwani daktari ulisema huyu mtoto ana DNA ya shirikisho au DNA gani? Maana mimi nimesahau kidogo. Ana DNA ya CAF Champions League. Ya, sasa dokta, bwana, embu naomba unipe sababu kede wa kede kwa nini ana DNA za CAF Champions League. Naomba sababu mmoja wapo. Ya kwanza ni ipi? Amempindua goalkeeper. Yaani unamaanisha kamgeuza? Kama chapati kwenye kikaango. Wow, sababu namba mbili. Amempepeta kama mchele. Naiomba na hiyo ya tatu. Amemchambua kama karanga. Nani? Maestro. Yupi? Mobile Saka.